Monday. I have to be screwed on Monday. Yeah. Speaking of Mapero. Mapero wenyu wanafeel aje sahi kuhusu muziki? Wamewa support mbaya. Sahi wameaminia. Sahi. Sahi wameaminia. Walikuwa wanaamini na nini lakini. Sasa hizi imemake it official sahi. Anajua yeye. Huwa kwa nini bize. Ako proud, ako proud. Kwa Sandwich Podcast, of course me make it. Ali ni yes. Almost the biggest podcast in nini. Sisi na shukuriane Maparo wetu kwa support. Kwa support. Wacha kwa wamekuwa supportive throughout like the whole process. Okay, for me as in okay, mara ya kwanza maybe paroka kionu nafanya hata sasa. Hata kwambia kidota maybe hata na ni phase. Lakini sasa leo na pia mimi naifanya serious nini. Akaanza tu support na pia kwa na hiyo impact yani na make cause Meneza semenye ukweli masango atando biggest fan wangu. Yeah. Oh, big shout out to all mothers who support them. Shout out. Aki unajamini wanataka mko na more female fans. And you, how's it with you? Like with your parents, wamekuwa supportive throughout? Wamekuwa, lakini. What does it do? Unaona ile design unaandika rap usiku na rogo na rogo udozi. Mzaya alikuwa analeta ngori. Sasa unalala watu wanalala usiku ulali unaandika tu manini nini. Andika ngoma. Nani nini hizo? Nani muenda? Nani andio ni muenda? Make sure but then another for me as in for me hata nikianza nilikuwa na jezo vitu za kwanza unajaribu maybe hata uandike kitu dope tu uko na nini sasa hata una mumbling manini unasema tu uko na mashauri nini azinizo ni stuff okay kuna boyz ameandika jezo hizo ni vitu azin mnisa azin artist ata try kuandika ki akikama azin vitu na unaona kind of beverages mother kumada beat lazima kaibada si niulize mbona nimenyanya si unajua niko juu ya shada